السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. تنمشكور الله عز وجل ambaye kwa neema zake mambo mazuri hutimia na kukamilika. Hakika neema za Allah azza wa jalla kwa wanadamu ni nyingi sana, kiasi ya kwamba lau tutaanza kuzihisabu neema za Allah azza wa jalla hatuwezi kuzimaliza. Anasema Allah azza wa jalla, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kama mtaanza kuzihisabu neema za Allah azza wa jalla, hamwezi kuzidhibiti kwenye hisabu yake. Wama bikum min ni'matin fa min Allah. Hakuna neema yoyote mlionayo isipokuwa inatoka kwa Allah azza wa jalla. Na katika neema kubwa ambazo Allah amewaneemesha wanadamu ni ni'matul Islam. Ni neema ya Uislamu. Neema hii hapewi na Allah azza wa jalla isipokuwa yule anayependwa. Kama Allah amekuchagua ukawa Muislam, hii maana yake Allah azza wa jalla anakupenda. Ukija kwenye riziki, Allah anampa Muislam na asiyekuwa Muislam. Ukija kwenye afya, Allah anampa Muislam na asiyekuwa Muislam. Lakini neema hii kuna watu maalum wamechaguliwa na Allah azza wa jalla wakapewa, na wengine wakanyimwa. Hakika tunatakiwa tuendelee kumshukuru Allah azza wa jalla ala ni'mati al-Islam. Tumshukuru Allah juu ya neema ya Uislamu. Mazungumzo yetu katika muda huu, kwa kuwa tunazungumza na kina mama, tumeichagua anwani inayosema الإسلام وتكريم المرأة، وإسلام نكم كريم منامك. منامك نكيوم بأمباي أمبيوا هشما كاتيكا وإسلام. نا كوبيتيا مدهي تتاونا مامبو كذا أمباي أنا أشيريا هشما أليوبيوا منامك كاتيكا وإسلام. هاي نلازيما ميجوي كنا ماما، ili mwijue thamani yenu katika Uislamu, thamani yenu katika mtazamo wa sheria. Leo wasemaji wamekuwa wengi, na kila mmoja ameshikilia bendera kwamba anamtetea mwanamke. Mpaka imefika wakati inaonekana Uislamu ni dini ambayo inamnyanyasa mwanamke, inamuonea mwanamke, inamdhulumu mwanamke, haimpi haki zake. Lakini ukweli sio hivyo. Uislamu ni dini ambayo imempa heshima mwanamke kwa kila namna, kwa kila hatua. Lakini maadui wanajua kwamba ili umma uweze kuharibika ni lazima tuanze kumuharibu mwanamke. Maadui wanajua mwanamke akiharibika taifa zima limeharibika. Kama ambavyo mwanamke akiwa mwema na akiwa mzuri ni sababu ya kujenga familia nzuri, jamii nzuri, taifa nzuri. Waarabu kuna maneno yao wanapenda kuyasema, al-ummu madrasa idha a'dattaha a'dadta sha'ban tayyiban al-iraqi. Mwanamke ni chuo, ni madrasa, ni shule. Kana mwanamke ataandaliwa vizuri, hakika itapatikana jamii ambayo ni jamii nzuri. Kwa hiyo ni lazima mwanamke wa Kiislamu aitambue thamani yake ndani ya Uislamu,
na ajue heshima aliyopewa na Uislamu. Ili akitokea mtu ambaye atakuja kuyasema mabaya na kusema Uislamu, wewe mwanamke wa Kiislamu unajua ukweli ni upi. Si kila anayekwambia anakutakia kheri ni kweli anakutakia kheri. Anaweza akatokezea mtu kwamba tunatetea haki za wanawake, tunawatakia mema wanawake na nembo nzuri na majina mazuri, lakini uhalisia hawawataki kheri wanawake. Mnakumbuka baba yetu Adam alayhi salam, makazi yake ya kwanza yalikuwa ni wapi? Peponi, kabla ya kuteremshwa ardhini. Sehemu ya kwanza aliyoanza kuishi ni ndani ya pepo. Iblis hakulipenda hilo, akataka kumuharibia baba yetu Adam. Akamfuata, akaanza kumshawishi. Lakini katika kumshawishi akatumia lugha nzuri ili Adam alayhi salam aamini kwamba huyu Iblisi anamtakia mema. Akamwambia, hal ladulluka ala shajaratil khuldi wa mulki la yabla. Unaonaje Adam nisikuonyeshe mti ambao ukila matunda yake utakaa kwenye pepo bila ya kutoka, utakuwa ni mfalme maisha yako yote. Ni ule mti ambao amekatazwa na Allah azza wa jalla asile matunda yake. Leo anakuja Iblis anamwambia, ukila matunda ya mti huu utabaki katika hizi raha milele. Maneno mazuri, lakini ikafika wakati mpaka akaapa, waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin, akawaapia kwamba mimi nayasema haya nikiwa nawapa nasaha na watakia mazuri. Kwa hiyo kama mnajipenda kuleni, mtabaki hapa. Kama hamjipendi msile, mtaona kitakachotokea. Kwa shetani akatumia lugha nzuri, maneno mazuri, lakini baada ya Adam na Hawa kula katika matunda ya ule mti, nini kimetokea? Ni kile walichoambiwa na Iblis au ni kinyume? Ni kinyume. Kwa hiyo wasaidizi wa Iblis wanakuja na lugha nzuri kama ya Iblis. Uhuru wa mwanamke, usawa wa mwanamke, 1, 2, 3, 4, 5, mpaka inaweza ikafika wakati mwanamke wa Kiislamu akaona kweli mimi kufuata sheria ya Allah na nyanyasika, naonekana mwanamke wa kizamani, naonekana mwanamke ambaye sina maendeleo, naonekana mwanamke ambaye sifai. Hapana. Uislamu umekuja kumpa heshima mwanamke, heshima ambayo hakuwa nayo katika historia ya dunia na ulimwengu kwa ujumla. Ambapo tutaanzia kwenye mazungumzo yetu ya leo insha Allahu Taala ni kuona hatua mbalimbali ambazo mwanamke anazipitia na Uislamu ukampa heshima yake katika kila hatua anayoipitia. Hatua ya kwanza ambayo mwanamke anaipitia ni hatua ya usichana, ni binti, ni mtoto ambaye ana baba na ana mama. Katika hatua hiyo Uislamu umempa heshima mtoto wa kike, ukatoa maelekezo vipi anatakiwa alelewe, vipi anatakiwa asimamiwe. Mtakumbuka katika historia ya Waarabu, katika watoto, mtoto aliyekuwa hawampendi ni mtoto gani, wa kike au wa kiume? Mtoto wa kike. Na ilikuwa mwanamke anapokuwa mjamzito yeye mwenyewe ana wasiwasi, kama ambavyo baba wa hicho kitakachozaliwa pia ana wasiwasi kwamba hapa atatoka mtoto wa kike au wa kiume. Akitoka wa kike kila mmoja, akitoka wa kiume kila mmoja kafurahi. Mama anafurahi maana mtoto hatauliwa, na baba anafurahi maana kazaliwa mtoto ambaye alikuwa anataraji azaliwe. Lakini akizaliwa mtoto wa kike, mama anampenda mtoto wake, lakini baba hayuko radhi yule mtoto aendelee kubaki hai. Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Qur'an akitusimulia hali ya Waarabu hapo awali, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim,
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون مجواو أنا popiwa bishara kwamba mkeo kajifungua mtoto wa kike dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim hiyo siku atakuwa ana hasira atakuwa amekasirika atakosa furaha yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi hataki watu wamuone kwa ile bishara mbaya aliyopewa kwao ilikuwa ni bishara mbaya kwanza mwanamke kajifungua mtoto wa kike anajiuliza ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab je aendelee kubaki na yule mtoto wa kike akiwa ni dhalili kwa watu watu watamsema vibaya am yadusuhu fi turab au amzike katika mchanga hakika ni hukumu mbaya waliokuwa wanaitoa kwa watoto wa kike na walikuwa wanawazika katika mchanga wanasema wanachuoni walikuwa na njia mbili za kuwapoteza watoto wa kike njia ya kwanza mwanamke akiwa bado mjamzito akimaliza ile miezi 9 anaposhikwa na uchungu wa kujifungua wanampeleka nje ya mji wanachimba shimo na anakaa karibu na hilo shimo anapojifungua tu kama ni mtoto wa kike wanamtumbukiza kwenye shimo wanamfukia anarudi nyumbani bila mtoto miezi 9 kabeba ujauzito anajifungua kama ni mtoto wa kike anatumbukizwa kwenye shimo habari kuisha huu ni ukatili wa hali ya juu lakini njia ya pili wengine walikuwa hawafanyi hivyo mama akiwa mjamzito anajifungua nyumbani na mtoto ataendelea kunyonya mpaka anafika miaka 6 anapofika miaka 6 ni kipindi ambacho mama labda anakuwa ameshasahau kwamba kwa umri huu huyu mtoto hawezi tena kufukiwa baba anamwambia mkewe muandae binti yangu leo kuna sehemu tunaenda kwa hiyo mtoto ataogeshwa atavalishwa nguo nzuri anatoka na baba yake kumbe baba tayari anakuwa ameshaandaa shimo anakwenda kumfukia kwenye hilo shimo na anakwenda naye mpaka kwenye shimo na anamwambia binti yangu chungulia huko unaona nini ile anachungulia anamsukuma anamfinika na mchanga akiwa yuko hai haya alikuwa yanafanywa na Waarabu wakati huo na hapa kutokea mtu akasema huu ni udhalimu lakini alipotumilizwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam katika mambo yaliyopigwa marufuku ni pamoja na hili ili mtoto wa kike aishi salama anasema bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam inna allaha harrama alaykum uquqa al-ummahat wa man'an wahat wa wa'd al-banat allah azza wa jalla ani wa haramishia kuwadharau mama zenu ni haram kumdharau mama wa man'an wahat na allah ameharamisha kuombaomba na ubakhili wa wa'd al-banat na allah ameharamisha kuwazika watoto wa kike lakini allah azza wa jalla akatoa picha kwa ujumla kwanza mtoto sio khiari yako huchagui kwamba mwaka huu nazaa wa kike miaka 3 inayokuja nitazaa wa kiume miaka 5 inayokuja nitazaa mapacha yani kama watu wengepewa uchaguzi wa namna hii tusingekuwa hivi lakini Allah ndiye anayegawa akitaka anakupa akitaka anakunyima akitaka anakuchanganyia akitaka hakuchanganyii lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inathan ويهب لمن يشاء الذكور او يزوجهم ذكرانا واناثا ويجعل من يشاء عقيما انه عليم قدير الله عز وجل ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi anaumba atakavyo yahabu liman yasha inatha hapa kaanza na wakike kuonyesha kwamba wakike pia ni zawadi itokayo kwa Allah
yahabu liman yashau inathan, wapo watu anawapa watoto wa kike, wa yahabu liman yashau dhukur, na mingine anawapa watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Au Allah anaweza akawachanganyia mkapata wa kike na wa kiume. Wayaj'alu man yashau aqima, lakini wapo ambao Allah anawafanya kuwa ni tasa, hawapati watoto. Kwa hiyo Allah kawagawa watu kwenye makundi manne. Yeye mwenyewe kwa hikma zake anajua huyu nitampa hiki, huyu nitampa hiki, huyu nitamnyima hiki na huyu nitamnyima hiki. Kundi la kwanza wamejaliwa watoto wa kike tu. Wasione kwamba wao wana bahati mbaya. Ndio riziki waliokadiriwa na Allah. Kundi la pili wana watoto wa kiume tu kama tulivyo sisi. Sisi kwetu hakuna wa kike. Alhamdulillah. Wa kiume watupu. Kwa hiyo anayeolewa kwetu wanasema hana wifi. Kwa hiyo hata sumbuliwa. Lakini kundi la tatu ni wale ambao Allah anawachanganyia. Wa kike na wa kiume. Kundi la nne wanakosa kabisa. Hawana watoto. Kwa hiyo katika hali yoyote Muislamu unatakiwa useme alhamdulillah. Allah Azza wa Jalla ameahidi pepo kwa mwanamke ambaye atajaliwa mtoto wa kike, asimfanyie ubaya huyo mtoto wa kike, amtunze huyo mtoto wa kike. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man kanat lahu untha falam yaidha, yoyote ambaye atajaliwa mtoto wa kike alafu asimzike, walam yuhinha, asimdharau na kumdhalilisha, walam yuthir waladahu alaiha, wala hakumpendelea mtoto wa kiume juu ya mtoto wa kike, adkhalahu Allahu ta'ala aljanna, Allah atamuingiza peponi. Na zimekuja hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zinazoonyesha fadhila na ubora wa kumlea mtoto wa kike. Hizi ni hali mbili tofauti. Kabla ya Uislamu mtoto wa kike anazikwa akiwa yuko hai. Lakini baada ya Uislamu, Uislamu ukasema lazima mtoto wa kike aheshimiwe. Na yeye ana haki ya kuishi kama alivyo mtoto wa kiume. Ana haki ya kulelewa kama alivyo mtoto wa kiume. Yaani bila Uislamu inawezekana wengi hapo msenge kuwepo na sisi pia tusenge kuwepo. Maana sote tumezaliwa na wanawake. Wa kiume wamezaliwa na wanawake, wa kike wamezaliwa na wanawake. Kwa hiyo ingekuwa ule utaratibu bado unaendelea, labda dunia pia ingekuwa imeisha. Lakini Uislamu ukampa heshima mwanamke akiwa bado ni binti. Lakini ukienda hatua ya pili, Uislamu umemkirimu mwanamke anapokuwa ni mama. Mama mzaa chema. Uislamu umetuelekeza mwanamke tumheshimu kama mama. Allah Azza wa Jalla ametuhusia ndani ya Qur'an, wa wasaina al-insana liwalidayhi ihsana. Hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Tunemuhusia mwanadamu awafanyie wema wazazi wake wawili, hasa mama. Kwa nini mama? Hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha. Mama kambeba mtoto katika tumbo lake kwa taabu, akajifungua kwa taabu. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na kubeba ujauzito na kumnyonyesha mpaka kumwachisha ni miezi 30. Mama anahangaika kuanzia ujauzito mpaka kumnyonyesha, miezi 30. Naam, wazazi wote wawili wanatakiwa waheshimiwe. Lakini tabu anayoipata mama kwenye malezi ni kubwa kuliko tabu anayoipata baba. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabilwalidaini ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
kuna bwana mmoja alikuja kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akamuuliza ya rasulullah man haqqu an-nasi bi husni suhbati ni mtu gani ambaye ana haki zaidi ya kufanyiwa wema na mimi bwana mtume akamwambia ummuk mama yako akauliza kisha baada ya mama nani wa pili akamwambia mama yako yani wa pili pia ni mama yako akamuuliza watatu akamwambia watatu pia ni mama yako wanne akamwambia wanne ni baba yako nafasi ya mama katika kufanyiwa wema na watoto wake ni kubwa zaidi kuliko nafasi ya baba japo wote wawili wanatakiwa wafanyiwe wema kuna mwingine alikuja kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anataka kufanya hijra na rasulullah kutoka makkah kwenda madina lakini wakati anakuja kwa mtume alayhi salatu wasalam amewaacha wazazi wake wawili wanalia kwanza mtoto wetu anataka kuondoka sisi tuko hapa tutasimamiwa na nani bwana mtume alipojua hilo kwamba huyu kawaacha wazazi wake wanalia bado anamhitajia akamwambia irji' ilayhima wa adhikhuma kama abkaitahuma usisafiri na mimi rudi kwa wazazi wako wawili kawafurahishe kama ulivyowaliza rudi kwa wazazi wako wawili kaishi nao wafurahi kama ambavyo walihuzunika wakati unataka kuondoka alikuja mwingine anataka kwenda jihad na rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bwana mtume akamuuliza ahayun walidak je wazazi wako wawili baba na mama wako hai akasema naam ya rasulullah ndio wako hai bwana mtume akamwambia fafihima fajahid jihad yako ni kwenda kuishi kwa wema na wazazi wako wawili hatua ya pili ya uislamu kumkirimu mwanamke anakirimiwa akiwa mama lakini ukienda kwenye hatua ya tatu uislamu umemkirimu mwanamke akiwa ni mke akiwa mke yuko chini ya mume uislamu umemuelekeza mume amkirimu huyo mwanamke unaposoma ndani ya Qur'an maelekezo ya Allah azza wa jalla anawaambia wanaume waashiruhunna bilma'ruf ishini na wake zenu kwa wema ishini na wake zenu kwa wema na mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mfano mwema katika hili alikuwa anaishi kwa wema na wake zake aliwahi kusema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli aliyebora kwenu ni yule aliyebora kwa wake zake na mimi ni bora kwa wake zangu huyo ni mtume alayhi salatu wassalam bali mpaka wake zake walimsifia mtume alayhi salatu wassalam kwamba ana tabia nzuri naam allah kamsifia ndani ya qur'an wa innaka la'ala khuluqin adhim lakini pia wake zake wamemsifia na mpaka ikifika hatua mwanamme anasifiwa na mkewe kwamba ana tabia nzuri huyo mwanamme kweli ana tabia nzuri nyinyi mnawasifia wake zenu waume zenu mkikaa wenyewe kwamba mume wangu mashallah tabia nzuri mwema ni wachache sana katika wanawake wengi wanapokutana ni kuwasema vibaya tu waume zao mume wangu ana moja, mume wangu ana mbili hii, mume wangu Jumamosi, mume wangu Jumapili. Lakini Bi Aisha alimsifia bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakunu fi mihnati ahli. Bwana mtume alikuwa anawasaidia wake zake ndani ya nyumba yake. Kazi ndogo ndogo za ndani ya nyumba mtume alikuwa anawasaidia wake zake. Unapofika muda wa swala anatoka kwenda msikitini. Lakini katika wasia aliyotoa alayhi salatu wasalam kuwahusia wanaume
waishi kwa wema na wake zao aliwahi kusema istawsu bin nisa'i khaira, ishini na wanawake kwa njia nzuri. فإن المرأة خلقت من ضلع أعوج, kwani mwanamke ameumbwa kutokana na mbavu zilizopinda. وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه, na kitu kilichopinda zaidi kwenye mbavu ni sehemu ya juu. فإذا ذهبت تقيمه كسرته وإن تركته لم يزل أعوج فاستوصوا بالنساء, ukitaka kunyosha mbavu mpaka inyoke utaivunja vunja. Kwa hiyo ishini na wanawake kwa namna nzuri, kwa namna njema. Haya yote yamekuja kwa sababu ukirudi nyuma kabla ya Uislamu, mwanamke akiwa mke alikuwa ananyanyasika, alikuwa anadhalilika. Bali mwanamke alikuwa anahesabika ni sehemu katika mali ya yule aliyemuoa. Kama mumeo anamiliki mali, ana magari, ana nyumba, ana pesa. Akifariki, wakati ndugu zake wanahesabu mali zake ni pamoja na mkewe. Mamba kaacha gari moja, nyumba moja na mke mmoja. Kwa hiyo kwenye kugawana wanagawana vyote. Wanagawana hiyo gari, wanagawana nyumba, wanagawana na mke. Naam. Kwamba huyu mke sasa atarithiwa na mdogo wake, kaka yetu ambaye ni fulani. Hali ilikuwa hivyo. Lakini ulipokuja Uislamu ukasema hapana. Huyu ambaye alikuwa ni mke huyu, ikiwa mume amefariki, yeye si katika mali, bali yeye ni katika warithi wa mali zilizokuwa zinamilikiwa na mume. Allah akatuambia ndani ya Qur'an, lirijali nasibun mima taraka alwalidani walakrabun, walinisai nasibun mima taraka alwalidani walakrabun, mima kalla minhu au kathur nasiban mafruda. Kama ambavyo wanaume wanarithi, wanawake pia wanatakiwa warithi. Kile kinachorithiwa kiwe kingi au kiwe kidogo, lazima na wao warithi. Lakini ukiachilia mbali hili, kabla Uislamu watu walikuwa na utamaduni, kwa sababu hapakuwa na idadi ya talaka, kwamba labda talaka moja, mbili, tatu, nne, tano, hapana. Kwa hiyo baadhi ya wanaume walikuwa wakikerwa na waume na wake zao, anatoa talaka. Mwanamke anakaa eda, ikishakaribia kumalizika anamrudia, anamtesa we, akijisikia anampa talaka. Kabla eda kumalizika anamrudia. Inawezekana mwanamke akaachwa talaka 100 kwa staili hii? Hana pa kukimbilia. Lakini baada ya Uislamu Allah akavunja huu taratibu, akasema at-talaqu maratan, fa imsakum bima'rufin au tasri'un biihsan. Talaka rejea ni mbili tu. Talaka ya kwanza unaruhusiwa kurudia akiwa kwenye eda, talaka ya pili unaruhusiwa kurudia akiwa kwenye eda. Ukiacha talaka ya tatu, khalas. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Mume akiacha talaka ya tatu, huyu mke si halali mpaka aolewe na mwanamme mwingine. Akiachika hapo anaweza kumposa kama atakubaliwa. Tena kwa masharti magumu. Naam, talaka ipo katika Uislamu, lakini ni talaka ambayo imekuja kulinda heshima ya mwanamke. Sio ile talaka ya rejareja kama ilipokuwa awali. Mwanamke anaachwa asubuhi, jioni karudiwa. Anaachwa jioni, asubuhi karudiwa. Hakadha miaka nenda miaka rudi. Uislamu ukasema hapana. Leo kwenye mlango huu baadhi ya watu husema vibaya Uislamu. Kwa mwanamke katika Uislamu ananyanyasika. Kwenye kurithi anapewa nusu ya kile ambacho anarithi mwanamme. Bali hata baadhi ya wanawake wa Kiislamu, nasallallahu salama, na wao wanaona eti wamepunjwa. Wamepewa kidogo. Akiambiwa utachukua nusu ya kile anachochukua mwanamme, anasema haiwezekani. Hajaridhika.
Hebu rudi nyuma uone historia mwanamke alivyokuwa anadhalilika. Kwa hiyo hichi alichopewa na Uislamu hakika ni heshima kubwa. Na mwanamke anapewa nusu ya mwanamme kwa makusudio mengi. Hebu jaalia mtu kafa na watoto wawili, wa kike na wa kiume. Kaacha milioni mbili. Twende na ile hesabu ambayo si sawa, kila mtu tumpe milioni kama wanavyotaka wanawake wengi. Japokuwa sio hivyo. Mwanamme anatakiwa achukue mara mbili ya kile anachochukua mwanamke. Lakini tuwape sawa kama wanavyotaka kwa mfano. Huyu wa kiume akitaka kuoa atatoa mahari. Wa kike akitaka kuolewa atapewa mahari. Kwa hiyo anaongezewa hapunguziwi. Huyu mwenye milioni ashakata pale ya mahari. Ndoa ikishatimia kama nyumba ni ya kupanga, nani anayelipa kodi? Mwanamme. Mwanamke analipiwa kodi, hela yake ipo. Ikitokea mmoja katika wanafamilia kaumwa, nani mwenye jukumu la kutibu? Mume akiumwa anajitibu mwenyewe, mke akiumwa anatibiwa na hela za mume. Zimeisha za mwanamme hazijaisha. Lakini tujalie huyu mke kaishi huko akaachika, anaenda kwa nani? Wako wawili tu hao kwenye familia yao, wa kike na wa kiume. Huyu wa kike kaolewa akakaa miaka 10, miaka mingapi, wakakosana na mumewe akaachwa. Nenda kwenu. Kwao huwa ni wapi? Kwa kaka yake. Na yeye anahamia kule, anakwenda kula ile milioni ya kaka yake kama bado ipo. Lakini huyu wa kiume ikitokea akapata matatizo, hata kimbilia kweli kwa dada? Hata akikimbilia ni muda mfupi sana kwa ajili ya kujipanga. Lakini wa kike akifika kwa dada kafika mpaka atoke pale, labda apate mume mwingine. Kwa hiyo mwanamke unapopewa kiasi, ukiangalia kwa upande mwingine ni nusu, lakini ni nyingi kuliko ile aliyopewa mwanamme. Kwa sababu yako utaendelea kuitunza, zaidi ni matumizi yako binafsi. Unakwenda kununua sijui makeup, utakwenda kununua sijui shungi, utakwenda kununua kitu gani. Na mara nyingine unayo na utamtaka mumeo akununulie. Ni wajibu wake. Sasa mwanamke akapewa heshima katika hatua hii ambayo anaitwa mke. Anasimamiwa, analindwa, anatunzwa. Lakini kadhalika mwanamke anapewa heshima akiwa dada, akiwa shangazi, akiwa mama mdogo. Mwanamke kaelekezwa, kama una dada yako ishi naye kwa wema. Una shangazi yako ishi naye kwa wema. Una mamdogo wako ishi naye kwa wema. Sijui una binamu yako ishi naye kwa wema. Sijui una nani yako ishi naye kwa wema. Amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiwahusia watu waishi kwa wema na dada zao na mama zao wadogo. Amesema alayhi salatu wassalam, la yakunu li ahadin ثلاث بنات او ثلاث اخوات فيحسن اليهن الا دخل الجنه. Mtu yote atakayekuwa na watoto wa kike watatu au ana dada zake watatu akaishi nao kwa wema, huyu mtu ataingia peponi. Watoto wa kike watatu au dada watatu, ukiishi nao kwa wema inakuwa ni sababu ya kuipata pepo ya Allah Azza wa Jalla. Bali zaidi ya hapo, hatua ya tano. Mwanamke kapewa heshima hata anapokuwa hana mahusiano na mwanamme labda anayemsaidia. Yaani kwa lugha nyingine, Uislamu umehimiza tuwasaidie wanawake hata kama si damu zetu. Yaani mwanamke baki, sio shangazi yako, sio bibi yako, sio mama yako. Kama ana uhitaji msaidie, utapata malipo mbele ya Allah Azza wa Jalla. Amesema alayhi salatu wassalam, as-sa'i 'ala al-armala wal-miskin kal-mujahid fi sabilillah wa kal-qa'im alladhi la yaftur wa kas-sa'im alladhi la yuftir.
mwanamume ambaye anakwenda mbio kumsaidia mjane. Mjane mwanamke aliyefiwa na mume ana uhitaji, ana changamoto, mwanamume yoyote atakayemsaidia mwanamke huyo au atakayemsaidia maskini, thawabu zake ni kana mtu anayepigana katika njia ya Allah. Kuna hatua gani mwanamke kaachwa mwenyewe katika Uislamu? Haipo. Kila hatua anayopita Uislamu umetoa angalizo. Akiwa binti atunzwe, akiwa mama aheshimiwe, akiwa mke afanywe wema, akiwa dada asimamiwe, akiwa mjane asimamiwe. Amebaki kufa tu na kuzikwa. Na akifa anazikwa na kina nani? Wanaume ndio wanamzika. Wanawake watamuosha tu na kumuandaa. Lakini watakaomweka na begani wampeleke makaburini ni wanaume. Huu ni upande wa kwanza ambao tunaona jinsi gani Uislamu umempa heshima mwanamke. Lakini tukamia au tukihamia upande wa pili, Uislamu umekuja kumtoa mwanamke katika udhalili. Yani ukirudi katika historia, jinsi mwanamke alivyokuwa anatumika, yani utu wake ulikuwa unapotea na heshima yake ilikuwa inapotea. Hapa nakusudia kuzungumzia aina za ndoa zilizokuwa zinafanyika huko nyuma kabla ya Uislamu. Zilikuwa ni ndoa za kumdhalilisha mwanamke. Lakini ulipokuja Uislamu, Uislamu ukaweka utaratibu kwamba ili mwanamke uweze kumuoa itapatikana posa, akupende, sio kwa kulazimishwa. Na mwanamke akiozeshwa, mwanamume ambaye hajampenda ana haki ya kuvunja hiyo ndoa katika sheria ya Uislamu. Ilitokea zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kuna binti mmoja aliozeshwa na dhaba yake mwanamume ambaye hakuwa amempenda. Yule binti akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, baba yangu kaniozesha fulani na huyo fulani simpendi. Bwana Mtume akamwambia, una haki ya kuikataa hiyo ndoa, na ukitaka tunaivunja hiyo ndoa. Akasema, basi ya Rasulullah, tusivunje, nimeridhika. Nilitaka tu wanaume wajue kwamba hawana haki ya kuwalazimisha mabinti zao kuolewa na wanaume wasiowapenda. Kwa hiyo Uislamu umetuwekea utaratibu, utaposa mwanamke akukubali, wali afungishe hiyo ndoa. Naam, mwanamume karuhusiwa kuoa mmoja, wawili, watatu, wanne. Huu pia ni utaratibu uliowekwa na Uislamu. Kabla ya hapo ilikuwa inawezekana mtu akawa na wake zaidi ya 10. Mtu akawa na wake zaidi ya 20. Naam. Lakini Uislamu ukapunguza idadi, wakabaki kuwa ni wanawake wanne. Tutalizungumzia hili. Wengine wanachukulia kwamba huku ni kunyanyaswa. Inawezekanaje mwanamume mmoja akawa na zaidi ya mwanamke mmoja? Wengine wakauliza, kwa nini sasa mwanamke mmoja asiwe na zaidi ya wanaume au zaidi ya mwanamume mmoja? Wale ambao wanataka haki sawa wanasema, kama ambavyo mume karuhusiwa kuwa na wake wanne, mke naye aruhusiwe kuwa na waume wanne. Kuna wanawake fulani walikwenda kwa binti mmoja, inasemekana ni mtoto wa Abu Hanifa. Wakamuuliza, ni kwa nini mwanamume karuhusiwa kuwa na wake zaidi ya mmoja mpaka wanne, alafu mwanamke haruhusiwi kuwa na mume isipokuwa mmoja? Kwa nini? Akamwambia, nitawajibu kwa vitendo. Akaleta maziwa. Wao walikuwa ni wanawake wanne. Kila mmoja akamiminia maziwa kwenye kikombe chake. Alafu akasema, kila mmoja achukue maziwa yake. Kila mmoja akachukua kikombe. Kabla hawajakunywa akawaekea jagi ambalo halina maziwa. Akaambia, kila mmoja atie maziwa yake humu. Kila mmoja akaweka. Alafu akasema, kila mmoja achukue maziwa yake bila kuchukua maziwa ya mwenzake.
Yani kila mmoja achukue maziwa yake ambayo hayajachanganyika na maziwa ya mwenzake. Inawezekana kweli? Na akasema ndio maana hivi vikombe ni mfano wa wanawake wanne. Maziwa ni hayo hayo, lakini tumeweka kwenye kikombe cha kwanza tutakajua haya maziwa ya fulani, cha pili, cha tatu, cha nne. Na kila mtu ana maziwa yake, anajua haya ni yake. Lakini tulipoyatia kwenye jagi moja, alafu tukamwambia kila mtu achukue yake, hakuna anayeyajua yake. Ndio mfano wa mwanamke mmoja kuwa na wanaume labda wanne. Haitajulikana huyu mtoto ni wa nani, baba yake ni nani, bali kitakachotokea ni mwanamke kutumia fursa. Anajua kabisa huyu mtoto ni wa Ali, lakini Ali yule jinsi alivyokuwa bakhili, mimi nasema huyu mtoto wa Umar, maana Umar kidogo ana nafuu. Na Umar akaambiwa mtoto wako anakataaje, si mke wake? Kwa hiyo kuna baadhi ya ndoa zilikuwepo hapo awali, hakika ukizitazama hizo ndoa ni manyanyaso ambayo wanawake walikuwa wananyanyaswa. Urwa ibn Zubair aliwahi kusimuliwa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala. Tusikilizane vizuri kina mama. Ndoa ya kwanza fanikahun minha nikahun nasi liyawum. Ndoa ya kwanza ni mfano wa watu wanavyooana hivi sasa. Mwanamke ataposwa, akiridhia mahari atatolewa na wali atafungisha ndoa. Kama ambavyo hivi sasa utaratibu unaenda. Ilikuwepo ndoa ya sampuli hiyo ambayo ndiyo ndoa ya sawa. Aina ya pili, wanikahun akhar, lakini ndoa nyingine katika ndoa zilizokuwepo zama hizo, kana rajulu yakulu limraatihi, mwanamme alikuwa anamwambia mkewe, tayari mwanamme ana mke, lakini anamwambia mkewe pale anapotahirika kutoka kwenye siku zake, kutoka kwenye ada yake ya mwezi, monthly period. Mwanamme anamwambia mkewe, idhhabi ila fulan fastabdhi minhu, kwa sasa sikugusi, nenda kwa mwanamme fulani katafute mbegu kwa yule mwanamme. Yani mwanamme anamwambia mkewe baada ya kuwa amemaliza period, anamwambia nenda kwa fulani, usije kwangu mpaka ubebe ujauzito kutoka kwa yule fulani. Mwanamke anapopata ujauzito sasa anarudi nyumbani, mume anaweza kuendelea naye. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Taban hii ni zinaa ya wazi. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Mara nyingine labda wanaamini watoto wa familia fulani wana akili sana. Kwa hiyo na sisi tunaenda kutafuta mbegu. Yaani kitu ambacho mke na mume eti wanapanga. Na ilikuwa ni ndoa yani mashuhuri kabisa. Na inawezekana huyo mwanamke akahamia kwenye hiyo nyumba ambayo kuna mke, umefuata nini? Nimefuata mbegu. Na haondoki mpaka apate mbegu. Na inawezekana labda watoto wanaozaliwa na yule bwana wana sura nzuri, wana muonekano mzuri, au sababu mbalimbali. Ndoa hii inaitwa nikahul istibdha. Yaani Allah tunusuru, lakini hii ni zinaa ya wazi. Huku ni kumdhalilisha mwanamke. Yaani mkeo unatakiwa uwe na wivu naye, umtetee, umlinde. Lakini leo mume eti anamtuma mke, nenda kwa fulani katafute mbegu. Na mwanamke maskini alikuwa anakwenda. Uislamu ukasema hapana. Yaani mwanamume anatakiwa kuwa na wivu na mkewe, na mwanamke anatakiwa kuwa na wivu na mumewe. Inaelezewa katika visa vya wivu. Kuna bwana mmoja alipelekwa mahakamani na mkwe wake, baba wa mke wake. Mkwe amekwenda kushtaki kwamba huyu bwana kamooa binti yangu na hataki kumpa mahari yake. Mahari kiasi gani? Dinari 500. Hela nyingi sana. Kama ilikuwa si kweli. Dada mkwe tu alitaka kufanya mambo ya ajabu ajabu, amdhulumu mkwe wake au mume wa binti yake.
wakaitwa mahakamani, mume akaitwa, mke akaitwa, na huyo baba pia akaitwa. Akaulizwa huyu baba huyu ambaye anasema binti yake hajalipwa mahari yake, je, una mashahidi watakaoshuhudia hilo kwamba binti yako hajalipwa mahari yake? Akasema mashahidi nao, wakaletwa mashahidi. Walipoingia mashahidi wakasema naam, sisi tunashuhudia kwamba huyu bwana hajalipa mahari ya huyu binti dinari 500. Lakini ili tuthibitishe kwamba binti tunayemsemea ndiye huyu ambaye mahari yake hayajatolewa, tunamuomba asimame tumuone sura yake, alikuwa amevaa niqab. Tumuone sura yake ili tujue kwamba huyo anayedaiwa ndio huyu, mashahidi wanasema. Yule mume baada ya kusikia hivyo akasema hapana, mke wangu asisimame na wala asijifunue sura yake, nitalipa hiyo mahari ninayodaiwa. Na alikuwa hadaiwi. Alikuwa hadaiwi. Lakini kama mke wangu anakwenda kufunuliwa na watu ambao si mahramu wake kwa sababu ya mahari tu, hiyo mahari nitalipa. Sasa hawa jamaa, mtu anamuagiza kabisa mkewe, nenda kwa fulani katafute mbegu. Huu ni udhalili. Uislamu ukaja kuharamisha hili swala. Ni aina ya pili hiyo ya ndoa. Inaitwa nikahu al-istibda, ndoa ya kutafuta mbegu. Kwa masikitiko, hizi ndoa baadhi ya maeneo zipo jamani. Japo haziitwi ndoa, ni zinaa. Lakini zipo zinaa za sampuli hii, na mara nyingine kwa masikitiko zinafanywa na wake wa watu. Inawezekana si kwa maelewano na mume, kwa kificho. Mwanamke anaona kijana fulani mashallah ana sura nzuri. Wengine huambiana kabisa kwamba fulani lazima nipate mbegu pale. Nasalullah salama. Kwa hiyo huu ni udhalili ambao mwanamke amekuja kutolewa kwenye udhalili huu na Uislamu. Ndoa nyingine ya tatu kama anavyosimulia Bi Aisha. Hii ndio mbaya zaidi. Yashtami'u rahtu ma dun al-ashara. Kinakusanyika kikundi cha watu ambacho hakifiki watu 10. Fayadkhuluna 'ala al-mar'ati kulluhum, wote kwa wakati mmoja wanakwenda kwa mwanamke. Yusibuha, na wote wanafanya naye tendo la ndoa. Sasa mwanamke akibeba ujauzito anawatumia ujumbe wote wale, si wanajuana, na yeye anawajua, fulani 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 njooni, wanakuja. Wakikutana anawaambia, si mnakumbuka mlichokifanya siku fulani? Nilibeba ujauzito na nimeshajifungua, na katika nyinyi 9 huyu mtoto ni wa fulani. Huyo fulani atakayechaguliwa hawezi kukataa. Waliobaki wanasema khalasi, hatuna mtoto, mtoto ni wa fulani. Ilikuwa ni katika ndoa ambazo wenyewe wanazijua. Hii inaitwa nikahu rahat, yani ndoa ya kikundi. Ni zinaa, lakini wao walikuwa wanaita kuwa ni ndoa. Yani kiasi ya kwamba mwanamke akiulizwa huyu mtoto umempataje, kwa ndoa gani, anasema nimempata labda kwa ndoa ya kikundi au kwa ndoa ya kutafuta mbegu. Huu ni udhalili. Uislamu umeharamisha. Qala wan nikahu rabi', na ndoa ya nne katika ndoa za kipindi hicho. Yajtami'u an-nasu al-kathirun, wanakusanyika watu wengi. Fayadkhuluna 'ala al-mar'a la tamna'u man ja'aha wa hunna al-baghaya. Wanaingia kwa mwanamke na mwanamke hamzui yoyote aliyeingia. Tabane, hii inaitwa ndoa ya virukanjia, wale wanawake wanaojiuza. Kwao pia ilikuwa ni ndoa. Mwanamke anajulikana anakaa hapa, mwanamume yote anayejisikia anakwenda. Na mwisho wa siku akileba ujauzito anatafuta kumpa. Kwamba unakumbuka na wewe uliwahi kupita? Basi huyu mtoto ni mtoto wako. Anasema Bi Aisha, falamma bu'itha Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bil haqq, bwana mtume alipotumilizwa kwa haki, hudima nikahu aljahiliya kullu illa nikahu nasi alyawm, ndoa zote hizi za kizamani, hizi za ajabu ajabu ambazo ni uzilifu, zilibatilisha
au zilivunjwa isipokuwa aina ya ndoa ambayo inaendelea hivi sasa. Nayo ni ile ndoa ya kwanza katika hizi nne. Unaposa, unasikiliza jibu, umekubaliwa au umekataliwa, utatoa mahari, itapangwa siku ya ndoa, utakuja kuozeshwa, pakiwepo na walii na mashahidi wasiopungua wawili. Sasa angalia aina hizi ya ndoa ambazo mwanamke alikuwa anazipitia. Hizi jamani ni ndoa au ni udhalili? Hapa kuna utu kweli wa mwanamke? Kwa staili hii, kwa utaratibu huu, hakika utu haupo na heshima pia haipo. Lakini kadhalika tukienda hatua nyingine ya tatu. Uislamu umempa heshima mwanamke kwa kumlinda ili asifikiwe na ubaya kwa namna kadhaa. Nitastaja hizo namna ambazo Uislamu umeweka kama utaratibu kwa mwanamke ili heshima yake ilindike. Azingatie 1, 2, 3, 4, 5. Haya nitakayoyataja huenda baadhi wakaona kuwa ni mzigo. Lakini hakika Uislamu umeweka haya kwa ajili ya heshima ya mwanamke tu. Jambo la kwanza, al-hijab. Stara, mwanamke kuvaa stara iliyokamilika. Kujistiri mwili wake. Uislamu umeweka huo utaratibu. Kwa nini ajistiri? Sababu ni binadamu. Si katika maadili binadamu kutembea na viungo vyake vya ndani vinaonekana. Yaani ukiangalia katika hali ya kawaida, aura ya mwanamke ni kubwa kuliko aura ya mwanamme. Mwanamme aura yake inaanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Lakini mwanamke mwili mzima. Leo kwa masikitiko wapo baadhi ya wanawake na wengine ni Waislamu. Yaani kavaa nguo kiasi ya kwamba hajavaa, amefinika tu ngozi. Maana kuna kuvaa nguo na kufinika ngozi. Anevaa nguo kuanzia kwenye shingo hapo mpaka kwenye miguu. Kila sehemu imeshikana na mwili wake. Yaani ile nguo aliyovaa ndio hiyo kafinika ngozi. Kila kitu katika mwili wake kimejichora katika nguo alizovaa. Sasa hapa kuna stara jamani? Hakuna stara. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema mwanamke anayevaa mavazi ya sampuli hii ni mwanamke wa motoni. Anasema sinfani min ahli nari lam arahuma. Kuna aina mbili ya watu wa motoni bado sijawaona, lakini watapatikana mwishoni mwa dunia. Katika hayo makundi mawili, kundi moja akasema wanisaun kasiyatun ariyat مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها لا يوجد من مسيرة كذا وكذا. كل لبيلي كتك واتوا متوني ني ونواكي ونواكي جاني كاسيات عاريات ونفا لكن بعد وكوج لو نعيزا وككتانا ونمكي سيستنا زممزية وإسلام جبان. Unaweza ukakutana na mwanamke amevaa nguo nane. Lakini bado yogoji. Ana kitambara hapa shingoni. Ana kingine kinaishia hapa. Kuna kingine hapa chini ya kitovu. Kuna kingine kinaishia hapa. Kuna soksi zinaishia huku. Ana vipande vipande vingi. Lakini sehemu kubwa ya mwili wake bado inaonekana. Yaani leo imefika wakati unaweza ukakutana na mwanamke mpaka ukatema mate. Subhanallah. Yaani mpaka wewe mwenyewe mwanamume unaona haya. Nas'alullaha salama. Uislamu unamwamrisha mwanamke ajistiri kwa ajili ya kuitunza heshima yake. Asionekane kwamba ni bidhaa ambayo kila anayetaka anaipata, la. Muislamu au mwanamke wa Kiislamu siwa hivyo. Jamani niwaulize swali. Chakula kilichowekwa ndani ya hotpot na kilicho wazi, kipi kinaonekana cha thamani?
Na kipi kinachovutia kwa mlaji? Kilichopo kwenye hotpots. Kule Tanzania kuna vitu wanaita makawa, nafikiri mnayajua. Ya kufinikia chakula yale ya zamani yale. Huku mnahitaje? Kawa hivyo hivyo. Mashallah. Andaa chakula kwenye sahani mbili. Sahani moja weka pilau, alafu iweke wazi. Sahani nyingine weka viazi vya kuchemsha. Alafu ifinike na kawa. Umkaribisha anayetaka kula, karibu. Huku kuna viazi vya kuchemsha. Vinafanana na pilau. Lakini lile kawa libaki vile vile limefinikwa. Huku anakula pilau yake. Macho yote yatakuwa kwenye kawa. Mpaka ile pilau inakosa ladha. Hapa vimefinikwa nini? Utamshughulisha. Na ndivyo ilivyo kwa mwanamke aliyejistiri. Thamani yake inapanda. Maana ameitunza heshima yake, ameutunza mwili wake, amejistiri stara iliyokamilika. Leo maal asafi shadid kuna baadhi ya wazazi wamefikia kuambia na binti zao ambao wanapenda kujistiri. Utamsikia mzazi anamwambia binti yake, mwanangu, na nguo hizi kweli nani ataona uzuri wako? Yani mwanawe ambaye anapenda kujistiri, mama anamshangaa eti, mwanangu, kweli wewe mzuri, lakini na maguoguo haya utaolewa kweli wewe? Jamani, hapa kuna mama au kuna kiyama? Hiki nafikiri ni kiyama, sio mama. Kumbe kuna watu ambao sio wengi hawafahamu Kiswahili vizuri. Kwa kipindi cha kwanza nitachukua muda kidogo. Ni simulika katika Rwanda dakika 5 huko. Kwa hiyo tunakwendaje? Ukimaliza hii mtu kutoka pili, nitachukua muda kama dakika 7 hivi ni simulika katika Rwanda. Ha, mimi ni nimalizie tu anafuta toka mkutasani. Sindio itafanyika vizuri? Sawa, inshallah. Kwa hiyo Uislamu umeweka utaratibu wa mwanamke kujistiri kwa ajili ya heshima yake, kwa ajili ya utu wake. Na hakika kila mwanamke anapojistiri ndio uzuri wake unazidi. Na heshima yake pia inazidi. Tofauti na yule ambaye kila siku kuna sehemu katika mwili wake zinabaki kuwa wazi au zinaendelea kuwa wazi, huyu anakosa thamani. Maana hata asiye na hadhi ya kumtazama anamuona. Kuna kipi cha ajabu? Kuna vijana kwa kule Tanzania wameanzisha shughuli hizi za kuremba kucha wanawake na kuwasugua miguu. Huku sijaona tangu nije. Wapo. Eh? Unakuta mwanamke kavaa kimini hapa nusu mapaja. Kakaa juu ya kiti, mwanamme yuko chini, kaiweka miguu ya mwanamke juu ya mapaja eti anamsugua kucha. Huyu mwanamke ana thamani gani kwa huyu mwanamme? Hivi kweli kinachofuatwa ni usafi wa kucha tu na usafi wa miguu au ni kwenda kujidhalilisha? Ni kujidhalilisha, nasalullah salama. يا ايها النبي قل لازواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك ادنى ان يعرفن فلا يؤذين. wanapotembea wanawake wawili, mmoja kavaa stara yake kama mlivyovaa, alafu mwingine kavaa kinguo cha kumbana, vijana watamsumbua nani? Eh, huyo ambaye hajajistiri vizuri. Kwa hiyo kumbe heshima ya mwanamke inaanzia kwenye mavazi yake. Jinsi unavyovaa ndivyo watu wanavyokutafsiri kwamba hapa kuna mtu au hapa kuna matatizo, sio mtu. Kwa hiyo hijab ni kwa ajili ya heshima ya mwanamke, sio mateso kwa mwanamke. Lakini kadhalika Uislamu ukaweka utaratibu mwingine kwamba mwanamke asikae faragha na mwanamume ambaye si mahram wake. Asikae faragha na mwanamume ambaye anaweza kumuoa. Kwa nini? Huenda heshima ya mwanamke ikavunjwa. Qala alayhi salatu wassalam, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'dhi mahramin.
mwanamke asikae faragha na mwanamume isipokuwa awe ni mahramu wake. Na amesema alayhi salatu wassalam, mwanamke yote atakayekaa faragha na mwanamume wao wawili tu, watambue kwamba watatu wao ni shaitani. Wengine husema hamna shida bana, ucha Mungu uko hapa. Kwa hiyo hata nikivaa vibaya, hata kama wanaume ndio marafiki zangu, inawezekana na washinda baadhi ya wanawake ambao wanavaa vizuri, hawachanganyiki na wanaume. Kwa nini? Ucha Mungu uko hapa. Huu uongo. Naam, ucha Mungu uko moyoni, lakini ucha Mungu ukiwa moyoni utaonekana vile vile katika mwili wako. Kwa hiyo haiwezekani huna stara, huna aibu wewe mwanamke, alafu unasema ucha Mungu uko moyoni. Ucha Mungu huo ulitakiwa utafsiriwe na vitendo vyako, utafsiriwe katika maisha yako ya kila siku. Lakini pia kwa ajili ya kulinda thamani na heshima ya mwanamke, Uislamu ukamkataza mwanamke pale anapotoka nyumbani kwake asijitie manukato au marashi ambayo harufu yake itakuwa inasambaa. Haina maana mwanamke wa Kiislamu awe mchafu, hapana. Awe nadhifu. Lakini asijipulizie manukato, anakatiza kule, wanawake wananusa harufu yake hapa au wanaume wananusa harufu yake hapa. Manukato hayo si ya kutoka nayo nje. Kama una mume, yatumie ndani ya nyumba yako ukiwa na mume wako. Wengine husema haya matatizo gani haya jamani? Hata kupendeza hatutakiwi kupendeza. Hata kunukia hatutakiwi kunukia. Tunatakiwa tunukie tu harufu ya vitunguu saumu na harufu ya pilipili hoho. Mwanamke anatakiwa kuwa nadhifu, lakini usafi wake umewekewa mipaka. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam, idha shahidat ihda kunna almasjida fala tamassu tiban. Mwanamke anapotaka kwenda msikitini asijitie manukato. Huyu anakwenda msikitini anaambiwa asijitie manukato. Bali katika hadithi nyingine amesema alayhi salatu wassalam, ayyuma imra'atin ista'tarat thumma kharajat. Mwanamke yote ambaye atajitia manukato kisha akatoka. Famarrat ala qaumin liyajidu rihaha. Akapita kwa watu ili wanuse harufu yake nzuri. Na baadhi ya wanawake wanapotoka kwenda sokoni ndio pss, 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 pss. Akipita kule unafikiri limepita jini. Harufu mtaa mzima. Wengine mpaka wanajulikana harufu zao. Yaani kuna harufu ikipita tu hata kama hujaona sema huyo Mama Abdalla huyo. Hiyo harufu ya Mama Abdalla. Imepita harufu nyingine, huyu Mama Juma. Huyu lazima atakuwa na Majuma. Sijamuona lakini hii ndio harufu yake. Watu wakitazama kweli ni harufu ya Mama Juma. Kwa hiyo huku kwa wauza simu wanajulikana harufu yake ni ya manukato fulani, lakini kwa mumewe harufu yake ni harufu ya vitunguu thaumu na vitunguu maji. Rabbi sallim. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema mwanamke atakayejitia manukato kisha akapita kwa watu ili wanuse harufu ya manukato yake, fahiya zania, mwanamke huyo ni kana vile amezini. Wa kullu aini zania, na kila jicho lililomtazama pia limezini. Lakini kadhalika katika kumheshimu na kumkirimu mwanamke, yeye mwanamke mwenyewe akaelekezwa anapotembea ainamishe macho yake chini, kama ambavyo mwanamme kaelekezwa ainamishe macho yake chini asimtazame mwanamke asiyekuwa halali yake. Mwanamke ainamishe macho na mwanamme pia ainamishe macho. Jamani, mishale ya sumu huanzia kwenye macho. Na wengi waliteleza na kuteleza kwao kulianzia kwenye macho. Kaona mwanamme si mumewe, kamvutia, kafanya fanya alivyofanya, mwisho wa siku akaingia katika maasi. Kama ambavyo mwanamme hakuinamisha macho yake, kaona mwanamke mke wa mtu, sumu ikaingia katika moyo wake, akamfuatilia, mwisho wa siku akafanya machafu. Kwa hiyo ili mwanamke abaki na heshima yake, awe ni kiumbe adhimu adimu, yeye mwenyewe akaambiwa anapotembea ainamishe macho yake.
Manaki wanaume wazuri wako wengi. Kama Allah amekupa mume, huyo ndo mzuri. Hata kama unaona hana sura. Kuinamisha macho yako. Usitazame kisichokuwa halali yako. Huenda ukaingia katika mitihani. Nas'alullaha as-salama. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن إلى آخر الآية. وأنبيه ونواكه وينميشه ما تشياو نوحفاذي تبوزاو نوال وسيذهريش ما بموياو إسفقوا كوامزاو نوال وينكيني أمباو وإسلام أميرهسو منامكي كذهريش ما بمبو ياكي. Kwa hiyo ukiangalia haya mambo unahisi kana vile mwanamke kabanwa sana. Akitoka ajistiri. Akitoka asitie manukato. Sijui akitoka asifanye hivi, asifanye hivi, asifanye vile. Mbona hakuna uhuru? Haya yote yamewekwa kwa ajili ya kuitunza heshima ya mwanamke. Hakika wanawake walio na heshima ni wanawake wa Kiislamu. Ambao wanafuata Uislamu. Leo jamani, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kuna wale wanawake ambao wanaitwa kioo cha jamii. Wanaonekana huko kwenye mitandao. Leo kaonekana yuko hivi, leo yuko na mwanamume huyu, kesho kuta yuko na mwanamke yule. Hawa wanawake tumesikia na kushuhudia. Inafika wakati usichana unamuacha. Anasema jamani, natafuta mtu wa kunioa. Wengine natafuta mtu wa kuzaa naye mtoto na nitampa zawadi moja mbili tatu. Amekula usichana wake katika maasiya, anakuja kukumbuka shuka tayari asubuhi imeingia. Kadhalika katika mambo ambayo mwanamke amewekewa na Uislamu kwa ajili ya kuitunza heshima yake na kwa ajili ya kuutunza utu wake, mwanamke amekatazwa katika Uislamu kwa ujumla kudhihirisha mapambo yake na uzuri wake kwa yoyote asiyekuwa maharimu wake. Ndio maana mwanamke anapotoka nje anatakiwa ajistiri, lakini anapokuwa ndani na mumewe stara ya nje ni tofauti na stara ya ndani. Kwa nini? Ndani yuko na mumewe ambaye ni halali yake, lakini nje anakutana na watu mbalimbali, na si kila anayekutana naye ni ndugu yake wa damu au ni maharamu wake. Kwa hiyo akaelekezwa mwanamke anapotoka nje, pale panapokuwa na sababu ya kumtoa nje, atoke nje na stara iliyokamilika, ili usionekane mwili wake au sehemu katika mwili wake na wale ambao hawana haki ya kuona mwili wake. Haya ni baadhi ya mambo katika sheria ya Uislamu ambayo yamewekwa na sheria kwa ajili ya kuinua heshima ya mwanamke. Lakini bado wale wasioupenda Uislamu wanausema vibaya Uislamu, na wanawake wa Kiislamu wanashawishiwa ili waamini kwamba Uislamu umewaekea sheria ngumu. Hapana. Uislamu haujaweka sheria ngumu kwa mwanamke, bali umeweka utaratibu wa kumlinda, kumtunza mwanamke, naye awe mtu kama alivyo mwanamume. Katika maajabu ya hii dunia, namalizia na hiki kipengele, maana mwalimu ameniambia hapa huenda kuna baadhi ya watu haya tunayoyazungumza labda kwa aina ya Kiswahili tunachokitumia, kuna baadhi ya vipengele vitakuwa vimewapita. Kwa hiyo shekhe atatumia lugha ambayo inajulikana kwa ajili ya kutoa mukhtasari wa kile ambacho tumekisema. Kwa hiyo ili tusitumie muda mrefu, na malizia na kipengele hiki cha mwisho, alafu shekhe Ismail naye apate nafasi ya kutoa mukhtasari. Naamini wakati anazungumza huenda na mimi nikaiba maneno mawili matatu nikarudi nayo Tanzania. Maana nikirudi wataniuliza umekuja na nini? Nitawaambia angalau nimekuja na haya maneno matatu ya kutoka Rwanda.
Jambo la mwisho. Hivi sasa mwanamke katika hali ya kawaida kwenye utaratibu wa wale ambao si Waislamu, anapoolewa jina la baba yake linafutika, linaingia jina la mume wake kwenye nafasi ya jina la baba yake. Huku ni kumnyima mwanamke haki yake ya msingi. Angalia ni mfano kwa wale wasiokuwa Waislamu. Mwanamke anapoolewa anaegemezwa kwa mumewe. Kama aliolewa ni Fatuma, mumewe ni Juma, utasikia Fatuma Juma. Labda baba yake alikuwa ni Ali, hawamuiti Fatima Ali, watamuita Fatima Juma kwa sababu kaolewa na Juma. Ndio ile anasema Mrs. fulani, Mrs. fulani, Mrs. fulani. Lakini katika Uislamu mwanamke anaendelea kubaki na ubini wake akiwa msichana, akiwa mke, akiwa mama. Kama alikuwa anaitwa Khadija bintu Khuwailid, ataendelea kuitwa Khadija bintu Khuwailid mpaka afariki. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam si alikuwa na wake? Kuna mke wa mtume ambaye jina la baba yake liondolewa likaingia jina la mtume, kwamba Aisha Muhammad, Khadija Muhammad. Yupo? Hayupo. Aisha aliendelea kubaki Aisha bintu Abi Bakar Siddiq. Khadija aliendelea kubaki Khadija bintu Khuwailid. Lakini kwa wale wasiokuwa Waislamu wanamuonea mwanamke mpaka wanamuibia jina la baba yake. Lakini katika Uislamu anaheshimiwa mwanamke, anaendelea kubaki na jina lake kama alivyopewa na wazazi wake. Hakika Uislamu umempa heshima mwanamke, umemtukuza mwanamke. Tuitambue thamani hiyo ambayo kina mama mmepewa na Uislamu. Tuitambue heshima hiyo ambayo mwanamke amepewa na Uislamu. Na heshima hii haiwezi kupatikana sehemu nyingine yoyote nje ya Uislamu. Ndio maana Allah Azza wa Jalla akasema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Hakika dini ya sawa mbele ya Allah ni Uislamu. Maana dini ya Uislamu ni dini ambayo imekuja na mfumo kamili unaomhusu mwanamke, unaomhusu mwanamme, unaohusu ibada, unaohusu maisha ya kijamii na mfumo wa maisha kwa ujumla wake. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atupe thabati katika haki, atuonyeshe haki na tuweze kuifuata, atuonyeshe batil na tuweze kuiepuka. Namwomba Allah kina mama awape subra. Tunaamini mnapitia mitihani mbalimbali kwa kujiheshimu kwenu na kujali utu wenu. Kuna wengine wanaweza wakawaona si lolote, si chochote. Sasa haya maneno yasiwatoe katika mstari wa sawa, yasiwatoe katika njia ya sawa. Allah awape thabati katika kuifuata haki mpaka pumzi zenu za mwisho. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.